muslimin, muangalia alivyokuwa muislamu Nabi Allah Ibrahim. Ipo pale inni ara anni adbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Subhanallah, mtoto wa miaka 9. Nabi Allah Ismail, miaka mingapi? 9. Babake amwambia nimeota hukutinda. Hii ni amri yani. Amwambia ya abati. Angalia hakumwambia ya abi kwanza. Kuna tofauti kumuita mtu ya abi na kumuita mtu nini? Ya abati. Kama vile kuna tofauti kumwamkuwa maana ya ibni na ya bunayya. Ya bunayya ina mapenzi zaidi. Ya ibni mwanangu. Hata usompenda, hata akuasio ni nani? Ni mwana. Na baba ni baba. Lakini unapomwambia ya abati, yani Nabi Allah Ismail anamwambia babake, hata ukanitinda, mapenzi ya ubaba kwangu mimi hayabadiliki. Ya abati, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, satajiduni insha Allahu mina sabirin. Subhanallah. Jibrili ateremka, baadhi ya riwaya zatuambia kwamba Jibrili alipoona hali ile inavyoendelea alipiga ukee akanena Allahu Akbar. Ajaban. Yani Jibrili anasema mimi nimeishi katika hii dunia. Nimeona walomtii Mungu. Nimeona wanaomsikiza Mungu, lakini haya ndio yaona yeye. Subhanallah. Apija uke Jibril anaye Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi Allah Ismail amjibu amwambia la ilaha illa Allahu wallahu akbar. Nabi Allah Ibrahim amjibu amwambia Allahu Akbar walillahil hamd. Tafikiri mumeziona hizi takbiri za toka wapi sasa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allahu wallahu akbar walillahi alhamd. Haya ni mambo tutataka tuyasome katika haji, ndugu zangu wapendwa. Baada ya kujitolea Nabi Allah Ibrahim akaitewa kondoa mtinde, ndio sisi tumeambiwa tuendeleze tukio lile kutinda, tuawanye nyama na rudi pale pale. Idi yaturudisha kwenye ibada. Ibada yatupeleka katika kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu na kujitolea. Kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu na kujitolea yatuambia hamufai kuwa mbali na jamii, rudini kwenye jamii mtoe huduma.